Maliza yote, lakini unamwaga zile mingi, ni zile zimemwagika. Naona vile unakaa. Kwa nini kila ninapompigia Nenso nashika simu zangu haraka? Yeah, umemwaga hapo. Kape. Umemwaga wapi? Chafu iko wapi? Umemwaga chakula mingi. Umemwaga. Unataka utaki kupewa? Nikupe? Nikuumishe? Nita nikuumishe. Nikuumishe tu kadogo, leta. Nita nikuumishe. Umisha toto. Good boy. Kole kukuita hivyo.